Mwokeshaji wa mfalme na mwokaji mikati wa mfalme walimkosea bwana wao, mfalme wa Misri. Na Farao aliwakasirikia watumishi wake, mkuu wa wanyoshaji na mkuu wa waokaji. Akawaweka chini ya ulinzi katika nyumba ya mkuu wa askari walinzi na kuwaweka gerezani mahali pale pale alipowekwa Yusufu. Na mkuu wa walinzi akamweka Yusufu kuwa mtumishi wao wakati walipokuwa gerezani. Usiku mmoja kule gerezani, mnyweshaji wa mfalme na mwokaji wote waliota ndoto. Kila ndoto ilikuwa na maana yake. Yusufu alipokuja asubuhi iliyofuata, aliwaona watumishi wa Farao wamefadhaika, akawauliza, "Mbona una huzuni sana leo?" "Kila mmoja wetu tulikuwa na ndoto na hatuna mtu wa kufasiri." Naye Yusufu akawaambia, "Je, kufasiri sio kwake Mungu? Hebu niambie ndoto hizo tafadhali." Ndipo mkuu wa wanyoshaji akamwambia Yusufu ndoto yake. "Katika ndoto yangu, nimeota kuna mzabibu mbele yangu. Na ulikuwa na matawi matatu. Kisha matawi yakaanza kumea na kuchanua maua mara moja. Na hatimaye vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Nacho kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Nikazitoa zabibu, nikazikamua kikombeni cha Farao. Na nikampa Farao kikombe." Ndipo Yusufu akamwambia mnyweshaji, "Basi hii ndio fasiri yake. Matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku ya tatu, Farao atainua kichwa chako na kukurudisha kazini kwako. Utampa kinywaji chake kama ulivyofanya ulipokuwa mnyweshaji wake. Lakini hebu nikumbuke mambo yako yatakapokuwa sawa ili unionyeshe fadhili. Hebu nitaje jina langu kwa Farao aniokoe kutoka gerezani. Kusema kweli, mimi nilitekwa kutoka kwa nchi ya Waebrania. Na hakuna jambo lolote ovu nilofanya na kusababisha niwe hapa gerezani." Mkuu wa waokaji alipoona ya kuwa tafsiri ya mnyweshaji ni nzuri, akamwambia Yusufu, "Mimi kadhalika ndotoni mwangu niliona vikapu vitatu vya mikate meupe juu ya kichwa changu. Na kwenye kikapu cha juu mlikuwa na kila aina ya chakula kilichookwa kwa ajili ya Farao. Lakini ndege wakavila kutoka kikapu kilichokuwa juu ya kichwa changu." Naye Yusufu akamwambia mwokaji, "Basi hii ndio fasiri yake. Vikapu vitatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atainua kichwa chako na kutundika mtini. Nazo ndege za angani zitaula mwili wako." Siku ya tatu, ambayo ilikuwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Farao, aliwafanyia karamu watumishi wake wote. Na Farao akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji mbele ya maofisa wake na kumrudisha kwenye cheo chake ili aweze kumhudumia tena Farao kwa kumnywesha kikombe chake cha mvinyo. Lakini akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyoambia. Hata hivyo, mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu kamwe. Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika. Akauliza hao maofisa wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, "Mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?" Wakamwambia, "Tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri." Yusufu akawaambia, "Naomba mniambie, kufasiri si ni kazi ya Mungu?" Mwanzo 40 mstari wa 6 mpaka 8.